Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People. Naam, wale gani ndugu mpenzi wa habari za michezo na karibu kwenye exclusive news tukudondoshia jioni hii na leo na moja kwa moja namhusisha aliyekuwa rais wa awamu ya 4 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapa namzungumzia Jakaya Kikwete. Amewataka uongozi wa Yanga kuwa makini katika upande wa kutafuta makocha na wachezaji wa timu hiyo. Kikwete ameyasema hayo wakati alipokuwa amepewa nafasi ya kuzungumza kama mgeni rasmi katika mkutano mkuu wa klabu ya Yanga. Muwe makini kutafuta kocha na wachezaji. Mabadiliko ya mara kwa mara yanaweza akawa mazuri lakini pia yakawa mabaya, alisema Kikwete. Kikwete amesema makini unahitajika eneo hilo ili inabidi wawe makini na sio kubadili kocha katikati ya msimu au kuachana na wachezaji mapema. Ikumbukwe tu kwamba klabu ya Yanga da African msimu huu tu ndani ya msimu mmoja ishabadilisha sio chini ya makocha wawili. Na ikumbukwe tu kwamba kama sio chini wawili watatu hivi ambao mpaka leo hii timu ipo kwa Nasruddin Nabi ndiye kocha ambaye anamalizia msimu huu. Ikumbuke timu ya Yanga ilianza na Zlatko Kimpochiki ambaye alitimuliwa tu siku ambao alipata ushindi magoli matatu zidi ya Coast Union pale katika dimba la Benjamin William Kapa. Na ikumbukwe tu kwamba dirisha la usajili lipo karibuni au lipo mbioni kufunguliwa, hivyo aliyekuwa rais mstaafu awamu ya 4 Jakaya Kikwete amewakumbusha na kuwahimiza viongozi wa